Na ufuatao ni utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku wa leo. Tukiangalia hali ya mvua hapa nchini, maeneo mengi ya nchi yameendelea kuwa na upungufu wa mvua, isipokuwa kwa maeneo machache ambayo yameweza kupata hali ya mvua kama inavyoonekana katika ramani hii. Na tukiangalia picha ya satellite, baadhi ya maeneo ya nchi yanaonekana kuwa na hali ya mawingu kiasi na yanatarajiwa kusababisha mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo. Hata hivyo leo usiku tunatarajia kwamba maeneo ya mkoa wa Kagera, Mwanza na Kigoma yatakuwa na hali ya mawingu kiasi na ngurumo katika maeneo machache. Wakati maeneo ya mkoa wa Mara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Nyanda za juu kaskazini mashariki, maeneo haya yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia kwa usiku wa leo yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi. Na hapo kesho, maeneo ya ukanda wa ziwa Victoria, mkoa wa Kagera, Mwanza na Kigoma yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache na vipindi vya jua. Wakati maeneo ya mkoa wa Mara yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua ikiambatana na ngurumo katika baadhi ya maeneo, vipindi vifupi vya jua. Nyanda za juu kaskazini mashariki, mikoa ya Tanga, visiwa vya Unguja na Pemba yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Wakati maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam na Pwani yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Na upepo mwambao wa pwani utavuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, ukitokea mashariki kwa pwani ya kusini na ukitokea kusini mashariki kwa pwani ya kaskazini, na hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Upepo wa ziwa Victoria utavuma kutoka kaskazini kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa, na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Na tuangalie matarajio ya viwango vya juu vya joto katika baadhi ya miji hapa nchini, ambapo kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 33 katika mji wa Tabora. Na jua litawahi kuchomoza saa 12 kamili kule Mtwara na kuchelewa kuchomoza saa 12:44 kule Kigoma. Na jua litawahi kuzama saa 12:13 kule Mtwara na kuchelewa kuzama saa 12:52 kule Kigoma. Na hivi ni viwango vya juu vya joto katika baadhi ya miji hapa barani Afrika, ambapo kiwango cha juu zaidi cha joto kinatarajiwa kuwa nyuzi joto 40 katika mji wa Niamey nchini Niger. Kutoka mamlaka ya hali ya hewa Tanzania, hatuna la ziada, tunakutakia usiku mwema.